ni wanachama wa chama cha wahadhiri humu nchini wa vyuo vikuu wasu pamoja na muungano wa wafanyakazi wa vyuo vikuu kusu wametishia kuanza mgomo wao rasmi katika kipindi cha siku saba zijazo iwapo serikali haitatekeleza baadhi ya matakwa yao katika mkataba wa maelewano wa mwaka 2024-2025. Haya yanajiri baada ya viongozi wa wasu kusu na kudhihia kusitisha mgomo wao wao ili kutia saini mkataba wa kurejea kazini. Kwa mara nyingine wafanyikazi wa vyuo vikuu vya umma wametishia kugoma na kutoa ilani ya siku saba kwa serikali. We are giving the government only 1 week to implement that return to work formula. Uamuzi huu umejiri baada ya viongozi hawa kulalama kuwa kufikia sasa serikali haijatekeleza mkataba wao wa kurudi kazini waliotia saini wiki mbili zilizopita ili wasitishe mgomo wao wa kitaifa. Yet to date, neither has the RTWF been operationalized nor the CBA implemented. Viongozi hao wa vyuo vya umma wameelezea baadhi ya matakwa yao ambao ni pamoja na kutekelezwa kwa mkataba wa kurudi kazini waliotia saini tarehe 26 Septemba mwaka huu, kutekelezwa kwa nyongeza ya mishahara ya 7% na 10% na jopo lililoundwa la kuangazia matakwa ya wahadhiri liharakishe kuyatatua matakwa yao. Aidha, ikiwa matakwa haya hayatatekelezwa kwa siku saba zijazo, wahadhiri wametoa mwelekeo watakaochukua. The unions will be forced to use all available means that they deem fit to have the RTWF fully operationalized and the 2021-2025 national CBA implemented in total. Hata hivyo, katibu mkuu wa UWASU Constance Wesonga ameiomba bodi ya kuajiri wahadhiri kusawazisha utekelezaji wa mkataba wa mwaka wa 2021 hadi mwaka wa 2025. And I want to call upon IPCCF kindly convene National Implementation Committee for us to have a harmonized implementation of the 2021-2025 CBA. Kwa sasa viongozi wa UWASU na KUSU wametahadharisha serikali kutotumia mgogoro wa kisiasa uliopo kuwa kisingizio cha kusimamisha utekelezaji wa matakwa yao. Anastasia Mukabi, Runinga ya TV47. Asante sana Anastasia.